be. What is your father does? What does your father not do? So, oh, you. Wanayoishi leo tunaongea ni maisha ya mashindano. Bwana ziwe sana. Leo mtu akipata kitu hiki kimoja angetamani apate ingine zaidi. Sijaona kuna mtu amesema leo nimefika mwisho, mimi sitaki chochote. Hakuna, sijamuona mtu. Atakudanganya aseme nipe tu hili, nikiwa nayo nitawekea watu wengine niwasaidie. Mimi ndio nitawapatia. So neno kile ambao nimesoma katika kitabu cha Kutoka 17, wana wa Israeli wakawa wanatembea, weka kwanza verse number 1 Moses, wakawa wanatembea katika jangwa jangwa ambao baada ya kutoka Misri, they were still in the wilderness. The Bible says they journeyed, wakatembea katika jangwa, yani katika ukame, katika ukame. Leo hii wanasema Kenya, ambao nastaki na mimi sitaki confess, wanasema economy Kenya, matatizo yame increase, life imeenda juu. Iliotumiwa kamfano juice kidogo tu kalikuwa kwa WhatsApp ama kwa Facebook, wakasema your brothers are growing but you are still coming slimmer. Wasema unga imegrow, rent imenona, nini imenona, but your brother called salary is increasing. Anakuwa mdogo na mdogo na mdogo, anakonda na wewe unaendelea na wengine. Your brothers are still fat. This is true. Miaka ya zamani hapa Nakuru ungetembea nyumba hapa Kenland, hapa Shabab, sehemu nyingi tu, hata free area, nyumba ya bedroom 2 ulikuwa unapata na 3,000, 3,500, yani kabisa. Nakuru was the cheapest town ambao ungeishi tu bila matatizo mengi, hata chakula. Nakuru ukiwa na shilingi 20 tu ungekuwa unatosheka, because utaingia hapo chini ununue sukuma ya tubo, ununue unga, ununue mafuta, and then there you are home and dry. Lakini leo hali inakwenda, maandiko nasema wana wa Israeli, the whole community of Israel left the wilderness of Sin, moved from place to place. Eventually they turned at a redeem. Yani walikuwa wanapita katika jangwa. In other words, wanapita katika matatizo. Wanapitia katika hali ambayo si ya kawaida. Bwana sio sana. Mahangaiko yanawatesa sana. Matatizo yanawasumbua. Na katika safari hii walipokuwa wanafikiria kwamba wametulia, wameendelea kutulia. Now, in the next verse Moses inasema hata maji ya kawaida walikosa. Wakamgeukia Musa wakamwambia, wewe ndio kiongozi wetu. Bwana asifiwe sana. Leo naonaga watu wakishautia president Kenya, watu wanafikiria, watu wakipigia president kelele ati ni kitu mpya. Ni vitu zilikuweko tangu zamani. Bwana asifiwe sana. Hii ni matatizo imekuweko tangu zamani. Anytime there is a problem in a society, a leader is always responsible. Am I right? Bwana asifiwe sana. Any failure of this church, anything that happened here, hile inatendeka hapa, people don't ask anybody, they ask pastor, where are you? Maandiko nasema, after they traveled, they complained against Moses. Against what? Walilalamika. So, these are not the group that was touching God. This is a group that was pushing God. They lamented against Moses. Wakanungunika. So, ndio nataka nikwambie, every various battles, it has a way of winning it. Bwana asifiwe sana. Kila aina, hakuna kitu Mungu hajapeana solution chini ya jua. Hakuna coming out of it. Maandiko nasema, after they fought, they were complaining,
water. They told Moses, give us water to drink. They demanded. But Moses replied, why are you complaining against me? Why are you testing God? Bwana asifiwe sana. Kwa nini mnamjaribu? Maana Mungu amewatoa katika jangwa. Mungu anawatembeza, anajua. Now, they was not over again. That's why when you jump to verse number 18, hiyo matatizo likuweko. Tukita verse number 8, sorry. Verse 8. Now, after this problem was there, then another problem came up. The Amalekites. Now, they conspired a battle. Wakapanga vita against them. Wakapanga ili kuanza kuwapiga vita. Maandiko inasema, walipoanza kwa, and the Amalekites, while the people of Israel were still at Rabbin. Yani wamefika mahali, wamesimama. Have you ever been in a place, umefika mahali, sasiro umetulia kidogo hivi, umetulia, unasema, hii habari nimepata, afadhali wacha nitulie kidogo, ni relax, nijipange vile itakuweko. Ukikaa kidogo, tena unapata habari nyingine zaidi ya kuvunja moyo kuliko hile ambayo umekuwa nayo. Have you ever been in that situation? Banaizo siweza. Nani hapa amewahi katiwa maji na stima at the same time? Akimaliza hiyo maji na stima imekatwa, landlord ndiye ako alikuwa amekutumia ujumbe. Baga sijuzi nilikuwa naambia landlord wetu anatumaga tujumbe mara 20. Tena inatumwa saa 12. Stema agencies polite reminder. Nikamwambia tafadhali naomba, nilienda mpaka kwa ofisi kabisa. I faced the second, nikamwambia wapi boss ndio kuona Steve. Anaitwa Steve, Steven. So, nikamwambia ndio kuona Steve. Akaniuliza ni nini pastor unataka kuona Steve? Nikamwambia ah, nataka kumuona tu. I want to talk to him. Nilipoenda kwa ofisi, ya hiyo tunyamaliza, wametutumia maji bill. Maana wasobari huko najua maji ndio tissue, ndio kila kitu. Sasa maji yetu ni community yote inamwagwa kutoka juzo. Ikikuja bill, munamwagiwa bill kila mtu. So tulikuwa tumepewa bill ya 2,500. Hata hapa church yaifika hiyo. Tunaoja mpaka nikaambia, tukimaliza tu hiyo bill imetumwa, tena polite reminder. Polite, hili what? Your rent is overdue for some months. Please make sure you update your account. Otherwise, the 10% plus the 3 times 3% we are going to update. Jadi, nikaenda, nikamwambia, brother, I am a very fragile man. Any message that comes around me, I sometimes I get tempted to read. Mpaka sasa ikuwa naona hizo message nikiziona zikimeandikwa stem agency zisomi na navuta kabla zijang. Unajua kuna message unaona kuna mtu anakutumia tu message ambazo za kukusumbua kukutukana even kabla hujaangalia si unavuta ukifanya simu hivi si kweli? Ama hivi akareja sana you can read it, but let me tell you, the Bible says faith comes by what? Hearing, because what you read, it enters your soul system and they will form your lifestyle. Kana nikaongea na yeye nikamwambia Steve, tafadhali kuanzia leo wewe ni rafiki yangu sana my brother, na unajua I'm not a perennial defaulter sana, wewe ni samee tu hizo message nitoe kwako. Hata pana pasa unajua zinakuwa automatic kwa computer. Kamwambia kwa nini computer inani choose hata kama niko na areas, mbona inani choose? Mwambie tu wanitoe, ni kama wagi tenant kwa hii. Akaniambia pana, nikamwambia please naelewa. And you know, nikamwambia Sibu, you have been together for you with about 10 years plus. You have been a tenant. You have been my agent where I was in Kenland. Now you are my same agent. Please, nitoe kwa hiyo system. Sometimes, nafikiria ni mpesa imekuja saa 12 asubuhi. When I open the first message, polite reminder, your rent is. Na unajua uweze, unakuwa tempted ukiona message, lazima ujaribu fanya nini? Bwana Yesu asiweza. Ukijaribu usome. So have you ever been in that situation? Kuna mtu amekuwa katika hali kama hiyo? Bwana asifiwe sana. Yani unakaa wakati unaambiwa barikizi haija sink, haijaingia. Ukikaa kidogo ingine inaongezeka. Ikikaa kidogo ingine inaingia ndani yake. Until
sasa unauliza am I a human? Yani paka moyo unavunjika. Paka unashindwa ni nini utafanya next? Maandiko nasema when the children of Israel wamelalamikia Moses and they are fed about it, wakawa wamekamba at this place called Lebdim. Wametulia, wamekaa kiu, wamekaa njaa, wamehangaika. After these guys settled a bit to ponder the next move, the Bible says, and the Amalekites also invaded them. Wamaleki wakawavamia. Now, this is a double tragedy. Moses was so uncomfortable. Biblia inasema kwamba, and Moses stood and told Joshua, nimekupa agizo, teremuka huko chini, mimi nitabeba hii fimbo yangu katika mkono huu. Bwana asifiwe sana. And that's what I was teaching about, the right hand. Akasema mimi nitakwenda, nitakaa, niweze kuwa nikiomba na hii mkono. Moses prayed. Even me kama pastor, kuna watu kabisa hapa na hata nje ya hapa, I pray for them a lot. Wanawaombea. Naambia Mungu, if you have anything that you can do, do for them. God, if you have something to give them, give them. Lakini pia, as a pastor and as a priest and as a leader, also Mungu amepea watu wa kawaida majukumu ya kwamba, as this person is also praying, it is your responsibility also to raise his hand. So Moses hangefanya shughuli nyingine na mkono wake. Mkono wake haungeshika the Lord's staff, haungeshika fimbo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ifanye bado kazi ya kawaida. Today we are talking about, nikwambia, sinikupea last Sunday an example, a man who walked in here, akatuangalia, we were with my wife, akatuangalia, akauliza, kai. Yeah. You mean you spend all your days in church from Monday to Monday? Kambia, oh yeah. Bibi ya huyo pasa akamuuliza mke wangu na huruma, akamuuliza, mama, unakaa kanisani kutoka Monday mpaka Monday, ati mnasavu na bwanako, wewe utafuta hata kuuza sukuma? You know, it is logical. It's what? Bwana Yesu asifiwe sana. Because mtu hata anaulizanga watoto watafanya nini? I say watafanya nini? Little that you don't know that there are people God has given them mandate, because you cannot do. Maandiko nasema Moses is hard was holding the Lord's staff. The Lord what? You cannot hold. That is the information of God. Wezi kushika hitu na mkono wa Mungu na tena upande juu ushike vitu vya dunia. Haiwezekani. Haiwezekani. Maandiko nasema Moses akaenda akaanza kuombea watu. Akawa ameinua ile fimbo hangeiekelea chini. That was a determining factor for their victory. Praise the Lord. And let me tell you the truth. Anytime even the priests are diverted from the work, I wonder sometimes, why do people pay for prayer? Why people are permanently defeated? Watu wanaitwa warokole, waliokoka. Kwa nini they are permanently in defeating mode? Yani wana kama ni vita, wanashindwa permanently. Kwa nini? I realize ya kwamba even those ones ambao wanako supposed kuwashika mkono, wale wanawashika, hakuna mtu ambaye anaweza. Unajua siku anajua zamani kwamba mtu anasema unaweza nishika mkono, unaweza fanya nini? Unipeleke mahali na kama unishike mkono, kama wakati tunajaribu kuambia watu wakuja watushike mkono, hili ndio tunue kiwanja ya church, yani kumaanisha watu wafanye nini? Watu support, watu tie nguvu.
Yet, unapofanya hivyo, maandiko yanasema, as long as Moses' hand was where? I say, mkono wa Moses umefanya nini? I say, mkono wa Moses umefanya nini? Why? Kwa nini tunaweza ingia kanisani? We don't care. We don't know. Because even some, and let me tell you the truth. Mungu hakuwa, leo hivi, Mungu hakuwa mpumbafu, akapanga, akajua ya kwamba, nitawawekea makuani juu yenu. Ni kweli? Na watu wa dunia wakatoa hiyo hesabu, wakaondoa, wakaweka, waganga, wakienyeji. And I tell you the truth, all the politicians, all the businessmen, watu wengi ambao wako katika dunia hii tunaongea na wewe, the majority of them, wengi, the majority, awakosagi muganga wa kienyeji, wakuenda kukonsoli in every move they make. Sisi tulikuwa Tanzania siku moja tukaambiwa, Tanzania is a very powerful lucrative area, mahali panaitwa Sumbuanga, even where Kenyans, politicians assemble, wanakutanaga, unakuta kama ni MP wa Nakuru hapa, anaenda anajuu kusumbuanga, Sumbuanga na Congo na Cameroon, three areas. Wakienda, moja aliwahi enda, akaenda akaambia, hey, please, your partner was here, and he has already given his sacrifice, a big one. Are you ready to give more than what he gave? Nema akasema, no problem. Akaambiwa, are you ready to give it? And you think that he, maisha wapendwa ni ya mashindano. Kila mtu anataka kwa wapi? I say, kila mtu anataka kwa wapi? Hakuna mtu. Hakuna. Hakuna anayetaka. Alipofika akaambiwa, this one has already gone. He has taken his mother. He has taken his brother. He has taken his closer. He has given like five souls. How many souls? Because if you, one has given us five souls, you must give double. What is double? Ten. Akasema waje niende nifikirie. Kambia now you cannot be. And that's why, hivi tusingina za siasa, they are not won by votes. They are won in the spirit. I said they are won in the spirit. When the altar is raised, God, I was preaching on last week on lunch. When the altar is raised, madhabahu ikinuliwa juu, iwekwe dhabihu, na kwani akuweko, kwani hata kama ni wakipepo, is the one that gives instruction. Kwani ilikuwa siri, ule jamaa alitokea kwa TV siku moja, akasema, tena alisema wasiwasi 208, akasema, mimi ndio naagua wa Kenya wanasiasa, hata wanakuja kwangu, wanajua. Siku ule jamaa alitokea kwa television 208, akaongea wasi, uliwochi Edward? Mtanzania. Kuna mwingine akasema bete hizi. Unaona hizi bete watu wanaona wanavaa? Bete hizi. You buy them very expensive. So life is very. Na hiyo bete wewe usijinunuli. Kama kila mtu angekuwa anajinulia yake kwa barabara avae, ingekuwaje? Ujinulie kwa barabara uvae ndio kuwe tajiri ama ukuwe una control power. Moja alisema hiyo better anainua akinua even in the sphere ya utumishi wa ubiri. There are those ones who have already gone to the high tech, wanaenda kwa watu wanaitoka the wa South African wanaitwa the sangomas. You go for fasting for 30 days, ukuli ukunywi ufanye chochote. Wacha, you know, getting power, my friend, is not an easy thing. Si kitu ya kukua umekula ugali unacheua nipatie another power. You have already power ya ugali. So to give you another power because uko na power ya ugali. So wanaenda mtu anapewa, anaulizwa, what do you want? Wewe unaona hata mtu basically, mtu unaona anakanyaga, tulikuwa tunaona na wewe mimi ule mwenye anakanyaga mama kwa tumba akimuombea ni tumbo hivi kuku. And that is a real one. Na kuna mwingine ule unaona ulikuwa unaona akanyagi chini, yani is like Jesus Christ, no step on the ground. Kama hao wazee wako hapa mbele, kila mtu anasema kwa mnafanya bidii mnabadilishana, mimi nikiendelea kuhubiri kwa hii kanisa kila mtu unanibeba kwa mgongo. Wacha kusema hivyo, Steve, unafanya when you want some more power, because that one, when the control of it in a grip, that guy is a Tanzanian.
No, atakuja hapa. Si ati ya kwenda huko. Utachukua ile iPad diva. iPad. Zika nyali. Let me tell you, because of what? Because of lessness of the people who does not know the value of the priesthood, how they can be able to strengthen an altar. Because let me tell you the truth. Powers of God is real. Is what? Is real. Nguvu za Mungu ziko real. Na zinafanya kazi. Na wale kabisa ambao wamekuwa katika contest za vitu za kiungu hizo wamekweku. And they have been fighting it. And they have won it. Biblia inasema, as long as Moses' hands were lifted, were what? As long as the hands of Moses were lifted. See, there's a brother who came here and gave us a testimony. When he gave us a testimony, akatuambia kwamba they went to Kitui, yeye na mke wake, wakaenda na pamoja na mother-in-law, wakaenda na father-in-law, wote wakakusanyika wakaenda. Walipoenda Kitui, baada kwenda huko wakapewa dawa. Baada walipewa dawa, wakaambiwa, and the man is working in a big organization. Was working in a big organization, he was a big banker. Alafu anaambiwa sasa wewe unaweka maji kwa tray, yani kwa sufuri, kwa ndoo, inaitwaje kwa karai. Na ukikaa kwa karai, unaoga. Na imagine huyu mtu wako na shower, ana pesa ya shower, kuna nini, hot shower, instant shower, kila kitu ile inaitwa duniani. Lakini amewekewa, anaambiwa every morning akiamka, anainua hiyo maji anajiosha. Anajiosha so that ndio, hiyo kazi yake isiwe inachanganyikiwa. And so, bibi yake akaanza kuumwa sijui ni mabega, akaambiwa kuna hii kitu imebackfire. Alimpigia mtu wake, akamuuliza, alo, hii kitu haifanyi kazi vizuri, akamwambia ume break some rules, come back for reinforcement. Yani tunaongea juu ya dunia iliyo na mashindano, na mahali kuna mashindano anything is bound to happen. I say dunia inayokaa katika mashindano, watu wanashindana. Bwana asifiwe sana. And I know one thing, I know, if your heart, especially ukiwa katika mashindano, number one, the devil anamplify moyo wako, anainua juu, anai puff up, anaifanya kitu kubwa, anainua, anakuambia, if you are ahead of everybody, then people worship you. Do you know that? Human beings are in the virtue. Kila mtu anataka kuabudiwa. Amen. Jehovah. Kila mtu ana, listen to this. The Bible says, as long as Moses' hands were where? Please read with me. As long as the hand of Moses was where? Mikono yake kiwa juu. And I pray, if the church can find liberation, my sister, that the church can empower its own priest. The church, because God for sure, if the powers of Satan are real, then the power of God are more real. I said they are more real. If the devil can do some gymnastics or miracles, God has more greater miracles. I said God has more greater miracles. Maandiko nasema, as long as Moses' hand were lifted, who can lift a priest's hand? Nani anaweza inua mkono wa kuhani? Nani anaweza? In other words, in the rango, the battle you are fighting, you may not win it until you walk with a priest. What does the Bible says in Deuteronomy chapter number 20, verse number 2? Deuteronomy 20, verse number 2. You must understand the value, the level, and the commitment. Because Moses, the Bible says, they lifted his hands high. In other words, they esteemed him as a priest. We don't say people to worship anybody, but we say you must recognize the spiritual chain of authority. Spiritual chain of what? I say spiritual chain of what? What does the Bible say? When you are doing what? I say when you prepare to go for where? For battle. You are going for business. You are going for job employment. Unaenda kutafuta kazi. Unaenda biashara. Unaenda katika ndoa. Unaingia katika ndoa. Unaenda katika familia. Unaanza biashara. Unaanza kazi ambayo unajua ya kwamba iko na mashindano makubwa. Ndoa ina mashindano, si kweli? Jamani, si iko na mashindano? Mama Christian, unafikiri wewe ndio umeolewa na nani? Kimeza amekuwa wewe ni bibi yake. Unakaa hivi, una relax, unatulia. Ni mashindano. Akitembea kwa barabara, wewe unajua ukimzoea nyuma unaona kama si kijana, si beautiful, si handsome. Ni kijana tu mama baba Christian. Mpaka unamwambia wengi hapo. Takuona baadaye. Hata
hapa mjini, hapa mjini kuna wale wanaitwaga the vultures, the what? Demonic destroyers, satanic bombastics, who are prepared. They have nothing to gain, they have nothing to lose, but they are there for destruction. They are what for? Destruction. So ni mashina, mahali mashindano iko, when you are going for battle, you are for what? Hata katika familia. Kwani ni wasidada wote mko hapa hivi nikianza kuwauliza relationship yenu na your in-laws, your especially sister-in-law, mother-in-law, nikianza kuwauliza hapa saa hii, kuna mtu anaweza toa 100% positive report? Nauliza kwa raha, my sister, can you give 100% positive report concerning your mother-in-law, your sister-in-law? Wazari wa brother-in-law, they don't care. As long as wanaweza ingia kwa nyumba wapate ugali hiko, you can sort them out. Sinikweli? But you know, sister-in-law, they know they can cook better than you. Aye. Sister-in-law, wanajua wanaweza pika vizuri kuliko? So, you are in a battle. You are where? Before you come for the battle, when you prepare for a battle, you prepare for what? Every opportunity under the sun is a battle. Is what? Every opportunity. Job opportunity. Marriage opportunity. Business opportunity. Tender contract. People kill one another for tenders. Sinikweli? So what do you want? Watu wanawana wanapigana risasi kapicha pa na ilimete mtu forever so that he can be able to take that battle. He can be able to take that opportunity. What does the Bible says? Before you do that, what happened? Please talk to me loudly. What? I said, the priest must do what? This priest must be behind. Is it behind? I said, is it behind? So, the Bible says, as long as Moses was in the mountain, was where? He was in the mountain. That mountain is a significant of a place of prayer. See, ati akumulima Kenya, ama akumulima Kilimanjaro, but this man, you engage him in constant prayer. In constant what? Listen to this. Ukisoma vizuri in that Exodus chapter number 17 where we have read. Maandiko inasema as Moses was there, walichukua mawe. Walichukua nini? Na mawe katika Biblia inasimamia neno. Inasimamia nini? Aye. Inasimamia nini? So huyu ndiye anasearch. Moses ndiye anasearch scripture ya kukupatia na kukuambia, you can confess it, that I shall not be defeated, no weapon formed against me shall prevail. Bana siwe sana. And he keeps on giving. That's why sometimes even some of you, when I send sometimes a message even in our wall, wall page, yeah, church. When I send a scripture, nobody even cares to read it in details. Because I have searched it and I have known it is relevant for a third time. People don't get excited by scriptures. Don't get excited by the word of God. People don't get excited by what you tell them. But the Bible says they were holding, walichukua Moses, wakaweka, wakainua hii mikono, wakaekelea juu ya nini? I say waliekelea juu ya nini? Every word ambayo unasikia kwa Biblia ina interpretation yake. Hakuna neno katika Biblia ambao haina tafsiri yake. Wakamuinua Moses, wakaweka, wakainua. Maandiko nasema, and Moses, when he was lifting up his hands, when his hands was higher, the people prevailed. The people did what? Watu walishinda vita. Can you read this one, please? Read it loudly. One, two, let's go. Verse 12. I wanted you to read us. Moses was tired. Was what? Ujaona hata wahubiri wamechoka? Wao wametembea town. Ujaona hata mapaza hii town wamechoka? Mtu anakuja kanisa Jumapili anasema hiyo kanisa atakuja tena, anakuja saa 6:30. Nakuja. Sisi tulikuwa na rafiki yetu mmoja anakuja saa 6:30. Alikuwa na kazi. Anakaa anaangalia Concordance. Leo anaweza kuhubiria nini? Afya bora. Nafungua. Na ukikula vizuri. Na wapi ule tulipata ule rafiki yetu alikuwa anazunguja?
Unajua kuna vitu za kukunywa kama msema kukunywa. Ikukunywa inakuintoxicate. Inakutoa uchafu na intoxicate. Sema intoxicate. Lazima uwe na hekima. Na ukiwa na hekima ile ugali ulikula jana intoxicate. Sema intoxicate brother. Nikamwangalia mwingine tukapata anatuuzia madawa ya kulevya hii. Inajua madawa ya nini? Ni madawa ya habu. Nikauliza hata wengine walienda, kuna wengine crusade ilikuwa pale Kitengela na Kitale. Alafu ndio walikuwa wameleta hiyo vitu ati sasa mimi nikirukrute Edward nimuuzie hiyo madawa tena inauzwa kwa jumla jumla. Imagine crusade inapangwa. For the first time, you know the good thing, people say I'm very arrogant. Unajua mimi niliuliza, this is a man of God, a big apostle, si kijana buruburu. Akakuja baka ingine kwa hiyo hema murugu, sema murugu habo clinic, akakuja akaweke, because murugu sponsored the crusade with 150,000. So any bana ya murugu ikawekwa murugu habo clinic. So uko kwa crusade unambia Yesu anaweza, upitia hapo kwa murugu Yesu anafanya. Kuna kipindi wahubiri wanachoka. Wanafanya nini? Sema wanachoka. Walipoona Musa amechoka, they took the stone. They did what? The stone is the word of God. Bwana Susan. Uyo tulienda nikaangalia huyo basi kamwambia pastor, for sure this one can be done anywhere, everywhere, but not here. And I will not be part of this crusade. As in muru. Yani, nikauliza, how can you, unaweza uza aje dawa, unasema, unajua hii dawa, inaponya sana. How can I preach Jesus Christ, a healer? They know what is hata pasa rafiki yangu Paul Kisumu, siku na mama mmoja mjaluo kwa hapo akili iko pungwani, akamwambia kijana, naona vile unaambia watu wanaanguka, wengine hawaponi sana. Sasa unajua mimi wanauzaga habu, mimi nakuaga anaagua huyu mama, yani she was very serious. Mama mzee akamwambia, ushauri mzuri, nataka ukiombea watu ukimaliza, alafu hapa nje wanapitia hapa na wapa dawa. Na alikuwa serious. Hata siku moja tulikuwa hapa Nakuru chapo, tulikuwa tumemaliza ibada, tushamaliza ibada vizuri. Tunaanza kutangaziwa inaitwa ile vitu inaitwa Nigeria South Africa bana. Forever living. Forever living pastor's wife. Pastor's wife ndiye alikuwa first member of the Forever Living. So mnatoka kwa ibada, mnapitia kwa meza. Sasa msimame pale kwa meza kama vile Mirika amesimama kama Asha. Anasema sasa zile pastor nimesema, now may the grace and Jesus is a healer. Unapitia pale. Anasema msimalizie Jesus is a healer. Unasema pale unapitia hapo, sema sasa hii unajua mama, kama nywele inakataa kuwa nywele smart, unakaa saluni inakataa. Sasa unajua madandra vinatokea. Sasa unajua kama tumbo inauma sana, unajua kichwa inauma, inatokea kwa tumbo, inajua. Hata ule ndugu alikuwa hapa na Clovis Mwangi, ule mwenye alikuwa anacheza keyboard hapa, si anauza madawa kwa magari. Madawa ya hiyo herbal. Na unajua vile akona sauti mzuri, anaongea bwana sifiwe sana. Unajua tumejawa ipanda gari, tulikuwa tumeona naye tukitoka Voi. Bwana sifiwe, asifiwe sana. Inataka kuwapia sasa. Pukwa na poya. Anapopoya bwana sifiwe kabisa. Do hear hii. That's why unaona kimu your cousins saa ingine. Wakiona injili imekuwa hard, wanaitafuta in another way. Lakini me tell you the truth. Kabisa. Wangu yuko hapa. Si alio na keyboard hapa, mumulipi hapa, hakuna hizi. Hakuonekani kitu. Akachomoka kwa eka. Let's read this one. Tusome hii andiko ndio. Thank you.
they ever won. Hakuna vita, hakuna shughuli, hakuna kitu ambacho walishinda katika maisha yao. And that's why the enemy understands very well. Listen to this. Samuel chapter number 1 Samuel chapter 7 verse number 8. When a priest that was Samuel stood, the Philistines were advancing against the children of Israel. Want you to read that word and understand the value of the priest. As long as you lift up his hand, as long as you keep on talking about him, as long as you pray for him. What does he say? The Bible says what? Chapter number 7 verse 8. 1 Samuel. What does he say? Don't cease. Don't do what? I said, don't do what? You cannot tell somebody not to cease to pray for you and if it's not available. Banas Wesan. Number one, he must be available. Tell your neighbor he must be available. Unaweza ambia mtu yuko. Wewe, unafikiri unaweza enda kwa shrine ya mganga wa kienyeji umkose? Usikia ati ya mganga. Do you know mganga wa kienyeji hakuagi kwa duka ati anaendelea kuuza duka, anangoja wateja? Mfano, hey Faith, wacha nikuulize. Nakuuliza tu yani yeye upendo. Huko kwenu, kwa mfano huko kwenu kitu hapa unajua ndio Wakisi, Waluya, Wajaluo wanakujaga biashara ya kuja. So, milienda mwingi, ilifika stage. Ilipofika stage, sasa rafiki yangu mmoja akawa amenipigia simu unknowingly. Na unajua vile Wakisi wanapiga simu tu ovyo ovyo without knowing. Hello, tukaanza kuongea Kisi. Hi, niko hapa. Nimefika sasa mwingi ndio nimeshuka kwa stage. Unajua nilivamiwa tu hapo hivi. Siku ile tu I was doing we went to a conference. Tumeenda conference. Kaniambia. Ni najua mahali unataka kwenda. Na mzee mwaminifu mimi ndio najua huyo hata Wakisi wote wanakwenda hapo. Brokers, kabisa. I am telling my brother, leo Steve Urini mekupa, nikupe opportunity kabisa, uenda hiyo mwingi, usimame stage. You'll be surprised even your own kuvero lawyers, wakishukaga hapa hiyo, unaona wamevaa mtu wanavaa jeans, ametokeaga hivi, hivi. Sisi tulikuwa hapa hivi, jamaa mmoja bila kujua, akasema, unaona ule mtu, ule ni manager wa National Bank Nairobi, ile Harambe Avenue, na familia yake, mama na baba. Yani, baba, mama, na kijana yao elder sana wao si ni elder ama ni anafanya National Bank mtu anahesabu tu pesa mshahara wake sio chini ya 200,000 ako huko wameenda unajua uzuri wanachukua wengine wanachukua matatu wanaichukua direct to akaniambia inajua unajua that's in naivety nika unajua mimi napendaga I love information kambia sasa mzee anaweza ni tayaje mzuri atawezi kukuliza kitu ile kitu uko nayo tu ukienda ukifaulu utarudi tu wewe kumuona mzee kumbe condition ni kufaulu na kuru lakini ni wakristo wangapi wanafauliki hata wanakujaga chachi ni nani mtu akijapata hata promotion ni gani si yo kanisa watu wanaitisha watu pesa kila siku kila Sunday michango aishi kanisa gani kama hiyo wewe jamani kamwezekeleza nikamwambia ngoja kidogo ngoja kidogo wacha nitafute mzee akumpaka na mahali watu wanalala yeye ndiye anaoga nice usiwe na wasiwasi mahali utalala nikajua kitu kimoja ndani yangu ikaniklike sema now ndio that time nilikuwa nahubiri juu ya nafsi kasema nikikaa uja mata iba nafsi yangu. Nijikuto niko kwa mzee. Na sina ene. Sikuwa na hela actually. So. Nikasema. Ngoja kidogo. Nikasonga hivu. These guys are permanently. Kwa bus stop ya mwingi. Bus station. Apo. Wanangoja Wakisi. Wajaluo. Na Waluya. Wakikuyu wanaendaga siyo. Ushikuziku wa mazangabi. Lakini wakikuyu safari ndio serious. Wakikuja sawa wanapewa ya sabuni, wana mafuta ya fasirin, yani bora asipewe kitu kikamtisha. Apewe kitu kinaonekana kama ni kitu friendly which you have bought from a shop. Ukipewa mkizi hiyo hawezi kubali sana.
Ama lakini wakikuja sasa unawapea fashion blue band tie yani vitu ambao they are, you have bought it from a shop unani kama umenua kwa duka. Huyo jamaa alinishtua. Sasa nikauliza swali. Huyu babu ako kwa shrine ama ako kwa duka mahali ama ako mahali anatembea? Tena nakaaga hivi ametulia. Anakaaga tu hana haraka, anakuaga ako tu hivi tena ako. Nilienda Mombasa zamani kidogo tukienda wada explosion. So wakati ule tulikuwa nakawaga huyo kwa kila nyumba. Please give this assessment as I close. Tunagawa tulikuwa kutoka hapa JCC yani is a team ya redeemed, so tulikuwa tunaga wada explosion na pastor line. Tunagawagawa. Tunagawiwa kila mtu mnaambiwa mnaenda mlalala kwa mtu usiji mlalala wapi kila mtu. So tulipofika hapo nikagawiwa kwa familia nyingine nimekaa nao ambao ni washirika wa JCC nigekaa. So kiamuka asubuhi tuojipange haraka maana tulikuwa tuvuke Likoni tuende mpaka Bamburi. Nikakaa hapo. Siku nikikuja jioni nikakuta jumuiya ya watu wamejaa. Nikamuuliza huyu mama alikuwa anaitwa bwanaka anaitwa Sau na yeye anaitwa Mrs. Sau. Walikuwa na biashara duka nini? Lakini washirika Stronjo wa Bishop Bly. Nikamuuliza mama Sau, nini unaona watu wamejaa hapa nje? Nini kama soko kwani kuna mkutano? Akaniambia pasta usioke. Unaona hapo kuna nakwambia my brother kabisa Steve wanawake warembo mama Christian wanakufanya hivyo na kama chupa ya Coca-Cola wanatafuta mabwana. Na unajua kasi wanapewa kwanza asubuhi wale wamevuka mapema wanaosha nyumba wanaosha vyombo wanaosha huyo mtu nguo. Yani nikashangaa nikauliza Jehova kabisa watu wanakuja wanasimamishaga manini walikuwa wanasimamishaga masidi zuko huko kwa feri Ikoni feri wanatafuta watu wao wanasimamisha masidi hapo. Yani hiyo mji Steve ni kanyumba akana akili. Na huyo mwenyewe anakaa tu kama kwenge tu anakaa hivi. Yani tena wamama waganga ni wabaya, wako na kiburi afadhali wazee wakuhuruma kidogo. Wamama waganga ni wabaya. Anakaa tu hivi. Wewe nikwambia usikuje hapa kwanza ngoja. Sasa wajaongea. Maneno yako bado. Na unajua people are so faithful. Hapa kwa kanisa nakemeaga mtu dakika mbili, mtasema hiyo kanisa sitaki kuja hata siku moja. Ama inaenda. Sasa amenikwasa na siwezi kuonana kwa hiyo kanisa. Let me tell you the truth. A priest must be in the altar permanently. Altar where? I say somewhere. The Bible says do not do what? I say do not see Moses work a new living translation. And pia uweke good news. Sasa tuko na nyingi hapo siku hizi kwa computer. So my, what does he say? Next verse. And the Lord did what? I cannot stand here to pray for somebody who genuine from his heart and the God fails to answer my prayer. I repeat the statement. I cannot stand here genuinely, my brother. My hands are lifted and you are defeated. And number one, you must understand ya kwamba katika maisha ya Ukristo, we must, number one, value. I told you three things that I have not finished teaching about it. And if you are really genuine, sincere, and honest, don't miss those sessions because I'm here muhimu. You are fighting endless battles. And already, the problem, if you lose it, your children will continue fighting it. Ukishindwa ata usipomaliza. Bwana asifiwe sana. Watoto wako watabaki wakipigana na hiyo. But what you win, you make your children celebrate the grace. I say your children will celebrate the grace. I say your children will celebrate the grace. Ukisoma hii kwa another translation, and the Lord did what? The Lord did what? Go to the next verse if you want to be in a kwa, in a sermon. As the
Go read loudly, 1, 2, let's go. The Lord spoke. Let me tell you, even when God has answered your prayer, Edward, the enemies will not stop coming. Mungu akijibu maombi, si ati kwamba adui atawacha kuja kwa advance. Am I talking to you? Si ati akijibu, Mungu akikupa mtoto. That's what happened in a Shunammite woman. The Bible says when she had a child, alipopata mtoto, maandiko inasema baadaye adui akakuja mtoto. Alipoua mtoto, the beautiful part of that woman, the beautiful part of it, alikuwa bado nyumba ya Elijah was still in that house. Bwana sio sana. Nyumba yake ilikuweko. Kitanda yake ilikuweko. Mshumaa yake ilikuweko. Kila kitu ilikuweko. The Bible says, but that day when the child was dying, Elijah was not there. Bwana sio sana. And I want to tell you the truth. Hata kama kuna kitu unaweza kuwa umenyanganywa, maana ni Mungu alikupatia. Let me tell you the truth. If you put connection and contact na mtu wa Mungu pamoja na madhabahu, that miracle haiwezi kuisha katika jina la Yesu. Nasema haiwezi kuisha katika jina la Yesu. Problem ni kwamba Mungu anajibu ombi. Let me tell you. Maandiko yanasema, and the Lord answered the prayer of Samuel. Is it true? After he answered the prayer, what happened? The enemies walikaa nyuma mawagawa kwa advance. I said waliendelea kwa advance kukuja, si kweli? Until Mungu mwenyewe, the Bible says in another translation, weka New King James Version, inasemaga vizuri hiyo verse number 10. And the Lord thundered against them. The Lord did what? Please read it. The Lord did what? Read it loudly, 1, 2, listen. Now Samuel. They drew near. I said they drew near what? But behind it there, verse number 9, the Lord had already answered who? I said the Lord had already answered what? Kama maombi unaweza kuwa umeomba, ilijibiwa zamani. Lakini my friend, when that prayer answered, the problem is that the enemy will not rest. Will not what? Atakuonyesha kwamba even hiyo maombi umejibiwa si serious. Mungu hayuko serious. Mungu hayuko nini? What happened? What does the Bible says? And what? Read it loudly as you clear. It will take God to confuse your enemies not to plan again. I say it will take God's confusion that your enemy cannot gather and gang up against you again. Mungu asipowatawanyisha na wa confuse, my friend, they are going to gang up again and they become more strong. That's why unaona mtu akiwa na character fulani hapa lazima tunaipiga kwa bidii, maana tunajua the enemy akwagi amelax anajipanga ili aende ku strategize again. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. I say Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Listen to this as I close.